Selassie. Airi. I and I. Bomba clat. Unasikiza malege? Ah, zi. Nasikiza bongo na mapiano. Unadai ku dance. Hey, fala nini? Mukefe na kusho ingi reggae ni ya mafadhe, si ya mambleina. Malege. Everybody has a right to decide his own destiny. Bombo clat. Pia wewe ukona umbwakne. Ondoki ni hapa buwana. Sante sumbwa mbaka lini wewe. Bombo clat. Na kusho mukefe usinishukishia kajaba. Tembea. Hey, nimekuambia aje. Pandapita na wewe. Ai, niye, nani, I swear, unipa, hehehehe, the fantasy, bali mimi ni kinudhi aje. Mukefe, to ujinga hapa. Toa kwanza hii kofia, kwanza nione hii kihara yako. Okuna akili mzuri, kwanza kofia yangu upeleke wana wapi. Yangu na kuanga kubwa ni aje. Hata mimi ushanga mother ali push aje. How did you manage to push, ma'am? I'm just squeeze a kuku na CS. Must have been Gagna. Indi li nibia Nokia yangu hii rasa hii. Lekota kuuliza aje. Kiana wewe kende wewe uko jora kwa.